Asema mrefu amepita na ni gold digger mzuri. Akaniambia hapana, wamama wanasema wako na haja na wewe. So walikuwa wanajua nikipata huyu mwanaume sitakuwa na stress. Wewe atakuwa akinisatisfy kimapenzi and that is all. Hiyo ndio sasa maana ya gold digger. Akaniambia ulipigwa ukiwa haujakomaa kuwa mwanaume. So nguvu zako za kiume zinakatalia ndani. Haya, unakuta wengine wakijua wanaanza kuulizia unaishi wapi, bibi yako anaishi wapi. Yani wanataka wapate connection na bibi. Ndio watake advantage. Hello and welcome. Our guest today, Pancras, is in his second marriage. He tells us that he feels like he walks in shame. Why? For the last 14 years, he has not been successful in conceiving or getting a child. Today he's here to talk about his experience and the stigma he faces in the society. A story of 14 years has lessons for us to draw. Welcome to Tuko Talks. My name is Kengori Wangeshi. Kwa majina naitwa Pancras Kagoni. Mimi ni mzaliwa wa Kiambu County. Nimelelewa kama watoto wale wengine. Kwa familia iko na uwezo. Na wazazi ambao wamekuwa separate. Mimi nimejikuta nikilelewa na mamangu. Na amenilea. Mlikuwa wangapi kwa familia? Tuko kwa mamangu tuko wawili. Mimi na sister yangu. Okay. Nimesoma. Nimefika form 4. Nikakuja tena nikarudia form 4. Kuna ile wakati ilikuwa una breach subject kama haujaiperform. So mahesabu kidogo. Ilinipiga chenga kidogo. So ikabidi ni karudia form 4. Hata okay, siku perform vile, lakini nishukuru Mungu. Kuja hapo kaanza kuhustle. So after a while NYS ikatangazwa. So me nilienda recruitment na nikakibia kama wale wengine. Nikakuja namba 16. Baadaye mimi nilijipata nimepewa calling letter ya kuripoti Gilgil. Ile kitu sasa ilikuwa furaha yangu. Ni kuripoti college, NYS college. Beba vitabu yangu. Najua naenda college. Na box yangu, tracksuit. Lakini hakunistua wakati nilifika pale kwa gate Gilgil. Kengori. Dhani ni college. Ukapata huko ni kama military camp. Ilikuwa sasa ni physical fitness. Hiyo tu wakati nilikuwa registered nikaandikwa jina yangu. Mimi hiyo gate niliona after 1 year 4 months. Ulipoingia tu hivi? Wakati niliingia tu hivyo Gilgil NYS. Hiyo gate niliona after 1 year 3 months. Huko ndani nini kilikuwa kinaendelea? Huko ndani yenyewe tulitrainiwa. Na ndio nasikianga inakupea discipline. Discipline nayo tulipewa. Ni kama vile naonanga gari za prison zimeandikwa kurekebisha na haki. Huko naye tulitrain na haki. Tulirekebishwa, maisha ya uraia ikatoka. Kawa sasa ni discipline. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya yale umepitia for the last about 14 years. Yeah. As a family man. So because kuna story, tuanze tuna ile ya kwanza. Yeah. You got married. Yeah. Yes. After kuandikwa kwa kampuni, sasa nikaona nimekuwa kijana, almost 25, 26 hapo. Nikaamua sasa nitafuta familia. Na nikatafuta msichana. Na tukaoana. Hii kampuni kwanza ilinipeleka area za Nakuru. Watu wa Nakuru wananijua, najua hiyo area.
Najua pale Deja Thigio, mmoja tu, Deja, Jabo. Nilikuwa nakaa hiyo area nikifanya kazi. Na huko ndiko nilioa bibi yangu ya kwanza na tukakaa naye huko. Kitu mwaka moja na miezi 8. Okay, nilikuja nikamuacha kidogo niende kazi na hiyo kampuni nchi za nje. Lakini unaona Keng'ori tulikuwa tumekaa mwaka moja na miezi 8 tukuwa tumepata mtoto. So ilikuwa imeanza kuwa ni issue. Unaenda nchi ya nje, unaniacha nikiwa msichana, kwani kulienda nini? So nilikuwa najitayarisha kuenda kuambia familia, bye, mimi naenda mahali fulani, naenda nchi ya nje. Yes. So tukaamua safari kutoka Nakuru, tukakuja nyumbani. Kwanza ilikuwa tulienda kwa sister yake ambaye alikuwa anaishi tu town Kiambu. Tukaenda huko, tukawamtembelea. Tukiwa huko akaniambia juu naenda nchi ya nje ni mzuri tuende kanisa na wewe, tuende usik Mungu uombewe na ukuwe na protection ya Mungu. So mimi asubuhi tukajitayarisha, tukatoka huko Kiambu, tukateremka tukaenda kanisa mahali tulienda. Vile after kana ibada kuisha, tuliongea na mtumishi wa Mungu. Hapo ndio sasa wewe tunasema ni kutereza. Miti inatereza. Juu mtumishi wa Mungu aliniambia umekuja nikuombee uende nchi za nje kufanya kazi ni mzuri. Lakini wewe hata tukikupatia reso zile bed sheet, tukipatia hata 300 ukae nazo kwa kitanda urarue zote mkiwa na huyu bibi yako, hawezi pata mtoto. Usiseme mimi ni mbaya ama ni mimi nimekufanya vibaya. Kabla uende, enda uone daktari. Sasa at this point yeye si daktari. So mko wawili. Yeah. Amedetermine aje kwamba ni wewe uko na issue? Okay, huyo alikuwa mtumishi wa Mungu, akona maono. Maono. Okay. Anaweza foretell your future na kuambia shida ni nini, ile vitu unapitia. No, mimi by that time sikuwa nimerefuka mambo ya kiroho. Juu mimi nimelelewa kwa kanisa, sikuwa nimelelewa kwa kanisa ya kiroho. Na kule tulienda ni kanisa ya kiroho. Okay. So wakati yeye alisema hivyo, mimi nikashindwa. Yaani kwanza nilipigwa na butwaa. Na nikasema nikiwa mwanaume mimi ndio niko na shida. Mimi nilinyamaza kwanza, nikasikia kichwa imeanza kuwa mzito. Sasa sister ya baby akaniambia wewe usijali, muende mkonifahamu hiyo kitu. Ndio hata tujue kama huyu mtu ako na roho ya Mungu. So mimi wakati tulirudi Nakuru, nikaenda hospitali moja. Hiyo kama naweza itaja. Kaetu hivi. Yeah. Kaenda kwa hospitali moja Nakuru, nikaenda nika request hizo vipimo. Wakati nilipimwa nikaambiwa ningojee 2 weeks. Na hii 2 weeks ndio tulikuwa tunaenda na kampuni kazi ya nje. Na singetaka kuachwa. So niliandika request form ya sample yangu ikorektiwe na bibi yangu. So mimi nikaenda. Wakati tulifika huko nchi ya nje, mahali tulikuwa hakukuwa na good communication. Walikuwa unakuta tulikuwa tunatumia roaming na ilikuwa so expensive. So after the government wali coordinate na serikali ya huko, ndio nikapata line ya huko. Sasa after 7 months ndio communication ikawa rahisi. Sasa ulikaa 7 months kama haujaongea na familia? Na familia na bibi kaa 7 months. Lakini nilikuwa nimemwachia kitu ya kujimudu. Okay. Ya alikuwa nimemwachia full responsibility. Nilikuwa nimemwekea ile standing orders kwa bank. Okay. So yeye alikuwa anachukua kwa share zake. Okay. Zangu sinabaki. So after 7 months ndio mimi mahali nilikuwa niliweza kupata
line ya hiyo nchi. Hapo nyuma King'ori kulikuwa na rafiki yangu tukiwa Nakuru ambaye tulienda na yeye. Walikuwa wanajuana na bibi yangu. Tulienda na yeye hiyo nchi ya nje. So yeye mahali alienda alikuwa wa kwanza kufaulu kupata communication. So wakati alipata communication akaongea na bibi yake, akamuuliza kuhusu mimi. Akamwambia hapana, wao mahali wako hawajapata communication. So bibi yangu alikuwa anaona kama ni kukataa kucommunicate, kumuongelesha. So ile ripoti ya daktari ili alichukua, alisomea bibi ya huyo rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia ambayo ilikuja kwa njia ambayo haifai. Juu ilianza kusambaa kwa kila mtu. So mimi nilijua ripoti ya daktari kupitia rafiki yangu. Yani na watu wengine washajua. Na watu wengine washajua. Kitu ambayo ilinihit nikakonda. Nikaanza kuenda kwa HR kumwambia for now mimi wacha nirudi. Anza kuniambia hapana, wewe ulichaguliwa ukuje huku na tuliacha watu wengine qualified. So hutarudi. So vile afya yangu ilianza kudhoofika, nilikonda sana. Kwa stress. Mimi wakati nilipata line yangu communication, nilipigia bibi yangu na tukaongea na yeye. So mimi bado siamini ile ripoti nimepewa, na siamini anaweza peana hiyo ripoti. So yeye alinisomea barua ile ya daktari, akanisomea akaniambia unasikia vile inasema. Aliniuliza mara 3, nikamwambia yeye najua. Akaniuliza tutasaidiana na wewe aje. Hiyo barua niko naye, iko hapa. Ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema kwa terminology za daktari, nilienda kupimwa sample za seminarisis nguvu za kiume. Wakati ilisomwa na daktari akaandika report, alisema no spermatozoa dead or alive seen. Yani none. Hakuna chochote. Kuna spermatozoa alive or dead imepatikana. So nikamuuliza na daktari alisema nini? Akaniambia daktari alisema unless aongee na wewe personally. Na akasema juu kuna watu wengine wanakuwa na challenges kidogo, inaweza kuwa ni challenge kidogo, lakini ikuje kuwa itakuwa sawa baadaye. So tuliachia hapo. Mimi nilikaa, HR yangu amenikataza kurudi Kenya mpaka nimalize contract. On that process, bibi yangu wa kwanza alikuja akaanza kusambaza ile barua. Kwa hiyo area, nilikuwa nimekuambia hapo awali tulikuwa tunakaa Nakuru, Deja, Jabo, Umoja tu. Hiyo area, Deja hata kuenda huko Thigio, wale watu wa Jabo sana wananijua. Lakini wale alikuwa anaambia wakati nilirudi hawaku estate. Yani hawaku estate kuniambia. Juu walikaa wakaona huyu mtu ni kama bado wako na ule bibi. So nilikaa tu mimi kwa ile area. Bado nilikuwa naenda kwa duka kule tulikuwa tunaenda. Nikitokea hiyo town, unaona watu wananiangalia. Sasa siku moja nilienda mahali hapo nikipita, nilisikia nimeambiwa ona huyo vile ni mrefu, mimi ni mrefu. Asema mrefu amepita na ni gold digger mzuri. Ni kumaanisha nini? Sasa mimi nikashindwa hiyo gold digger ni kumaanisha nini? So after kitu kama siku 2 nikarudi. Unaona sasa story ameeneza. Amepeleka, anaenda anaambia rafiki yake, anaambia watu wa maduka wale anajua na wao. Nini hivyo. Anaambia hii iko hivi na hivi. Sasa ninakaa na huyu anisaidie na nini.
nakaa na huyu anisaidie na nini. Lakini alikuwa na ahida na agenda ingine. Nilikuja kujua baadaye. So alipata excuse ya kuondoka. Juu kabla tuende nchi ya nje, alikuwa anataka nimuachie account yangu full. Awe ana operate. Na mimi nilimugawia. So hakuwa nikitoka hatukuwa in good terms. Juu alikuwa anataka ku access full account yangu. Na mimi nikakata. So kwa hii 7 month siku kuja Kenya, yeye alikuwa halipi nyumba. Akipata end month anaenda nyumbani. Kule ambapo sijui alikuwa anaenda kufanya nini. So wakati mimi nilikuja, hiyo mambo yote niliambiwa. So turudi hapa kwa gold digger. Yes. Nikarudi. After 2 days nimekuja mimi kununua sapa. Kuna mama alikuwa ni rafiki yangu. Na hata akisikia hii story atajua. Akaniuliza, ulisikia watu walikuita ni aje? Nikamwambia. Nilisikia wamesema gold digger. Kamuuliza sasa mimi ni tajiri wa aina gani? Hapo kidogo kukakuja mama mwingine. Akaniuliza, wewe ni gold digger? Kamwambia mimi sijakuja ati sijafanya hiyo kazi ya kufanya mambo ya gold ama nini. Akaniambia hapana. Wamama wanasema wako na haja na wewe. Wewe unaweza kaa na wao uwatimizie mapenzi yao juu hautawapea majukumu. Sasa hiyo ndio gold digging. Ndio hiyo sasa gold digging. Yani niko kwa kazi na wasasoma ripoti yangu. Wamejua hakuna kitu naweza provide kama mwanaume kwa mwanamke ya kupeana mtoto. Sasa si majukumu inaanzianga hapo. So walikuwa wanajua nikipata huyu mwanaume sitakuwa na stress. Ati tutasumbuana mambo ya majukumu ama nini. So yeye atakuwa kini satisfy kimapenzi and that is all. Hiyo ndio sasa maana ya gold digger. Hiyo nimejua leo. Hiyo vile nilikuwa najua hapo awali. But sasa unajua context pia ni tofauti. So mimi kuanzia hapo nikaanza kupata report. Haza nikaenda nakutana na huyu ananiuliza, kwani ule bibi yako wa kwanza alienda wapi? Nikakaa kwa muda kama 6 months. Wakaona hatuko pamoja na yeye. Na wakaanza kuona nimechange. Nikaanza ulevi. So unaona sasa after 1 year and 10 months tulirudi. Sasa wale tulikuwa tunafanya kazi na wao si walishajua. Sasa nikienda kazini wanaanza kuniongelea. Wanaanza kusema hata kama tulienda kazi ya nje tumepata pesa, kuna mwingine yake ni wash. Sasa ni hao ni your colleagues? My colleague. Anaanza kusema hiyo ni wash. Kazini unaitwa wash. Huku nje gold digger. Sasa hata marafiki urafiki ikaisha. Unakuta niko peke yangu. Nikienda mahali marafiki wako nikae na wao wanaanza kujitoa mmoja. Why? Sababu washajua issue yangu. Lakini sasa hapa tulipo hiyo issue sasa itatuzuiaje tuketi tuongee tukule mutura na nilikuwa naona hata wanaona ni kama virus nitawaambukiza. Wanasikia ati mwanaume hawezi peana mbegu asalishe. Sasa walikuwa wananiona nikiwa kitu useless. So mimi sasa ikawa kazini niko na stress. Nikienda huko nje tena hakuna amani. So ilibidi nikahama. Ile mahali tulikuwa tunakaa, hiyo nyumba hakuna kitu nilitoka naye King'ori. Kila kitu niliita rafiki yangu. Hiyo nyumba ile vitu zilikuwa ndani na nilikuwa vitu za pesa mingi. Niliuza 18,000 na nikatoka hiyo area. Sasa nikidhani ninaenda kusettle mahali sijulikani. Mimi nilijikuta sasa nimeingia mambo ya ulevi. Naenda Nakuru, naenda nakunywa asubuhi, narudi kazini. Sasa nikawa sasa mtu wa kunyamaza.
Nikikuja nikifanya kazi yangu, nikiambiwa ile kazi nitafanya, mimi naenda nafanya. Nikitoka kazi, mimi naenda town, naenda ulevi. Ngoli mimi nimekunywa 2013, 2014. Nakuru wanaweza jua. Mpaka wakaniita jina. Gani? Kemoda. Uliweka record ya kubugia? Nilikunywa. Mpaka kuna klabu moja. Wao waliniita hiyo jina. Wamama, Red Days. Red Days wale walikuwa na safu huko. Kuna siku walikataa kuniuzia. Wakaniambia hatutakuuzia, utajiwa na pombe hapa. Nianza kuniuliza kwani hauna maisha? Hata kama hauna maisha, kwenu hakuna watu unaweza saidia? Kwani ulikuwa unakunywa kiasi gani? Hiyo siku nilikuwa nimekunywa 1 week. Silali na sitoki kwa kirambu. Mpaka mwenye kirambu alikuja akasema kama ni pesa yako itanifanya nikuwe tajiri, toka uende. Nikaenda kwa rafiki yangu, atuona area za Kaptembwa huko. Sasa huyo ndiye alianza kuwa rafiki yangu. Ni rafiki wa kwetu nyumbani area za Kiambu. Anaishi Nakuru. Ile watu ya kukaa maisha ya kuhaso. So mimi nilienda kukaa wapi? Area za Kaptembwa. Sasa nilikuwa nikiboeka, nikipata stress mingi, naenda huko chini Sewer Line, naenda huko game, naenda kulala huko. Hata kuna saa zingine nilienda nikalala huko siku 2 kwa nyasi. Mpaka hao Rangers walikuja wakaniambia toka hapa wewe. Ndio sasa mimi nikawaelezea, wakaniambia wewe rudi, enda mambo itakuwa sawa. Sasa kutoka hapo nikaanza kwenda kwa daktari sasa. Sasa sikuwa nimeenda kwa kupata ile report. Ndio sasa nikarudi kwa ile hospitali pale Nakuru. Nikaenda nikawaambia kuna report hii na hii na hii na hii na ni mimi. Sasa wakaniambia hii report inafaa ufanye utibiwe hivi na hivi na hivi. Sasa zile mimi najitayarisha kuanza sasa matibabu, tena tumetolewa. Ile kampuni sasa ikapata contract nyingine. Ikakuwa ni kutoka Nakuru. Sasa saa ile yule bibi wangu wa kwanza ashaenda. Mimi wakati nilikuta ashaenda sikushughulika na yeye. Wazazi wao wakati walinipigia simu wakaniambia msichana alikuja na tumesikia wewe ulikuja, kuja tuongee. Nikamwambia wacha kwanza nituliza mawazo, nitakuja. Wakaniambia ni sawa. So kutoka hapo hatukuwahi ongea na wao tena. Na sikuenda kuongea na yeye tena. So mimi haukuwahi fika rudi huko. Sasa King'ole utaenda kuongea na yeye nini? Ni nini sasa utamwambia mambo itakuwa sawa? So yeye akakaa akiwa ananingojea, akaanza kuuliza marafiki wangu, anataka kurudi, anataka tuongee. Mimi nikasema hiyo maneno siwezi kubali. Juu ile aibu aliniweka kwa society kazini. Na wacha hata hivyo alitoka Nakuru akakuja nyumbani kwetu. Akapeana hiyo ripoti. Paka kwenu kwa wazazi wako? Kwa wazazi. Hata siku kwa hiyo mama. Alikuwa ananipigia simu ananiuliza, fulani alikuja ameishi huku na barua yako. Kwa nini ulimwachia barua? Mpaka ananithreaten, yani ananitishia, anasema hakuna mahali kijana yako ataenda. Kwa sababu kitu ya kwanza amenipublish. Kitu ya pili alinifungulia account. Mshahara yake inapitia kwangu. So tukawa na bitterness, tukawa na ugomvi katikati yangu na mama yangu. So tena nikitoka kazini nikuja nyumbani. Kuna moto huko pia. Kuna moto huko. Sasa ile kitu sasa ilikuwa niliamua ni kutokea town ya kwetu karibu. Sasa huko ni ile tu ulevi. Sasa naenda nachukuana na rika yangu. Naanza kukunywa. Kijana alikuwa mzuri. Watu wa town kwetu wanashindwa, huyu mtu ni nini imempata, na alikuwa kijana mzuri. Tena amekuwa mbaya. Kama hii kazi wanaenda kufanya huko nje ndio inafanya. Sasa wengi walikuwa wanasema ile kazi alienda kufanya huko nje ndio ilifanya kichwa iru. Lakini watu hawajui
ile kitu inanikura. Iko hapa tu nyumbani. Iko hapa. Sasa unakuta hapo nyuma kidogo my mom tulikuwa na ugomvi na yeye. Kwa sababu wakati niliandikwa kwa ile kampuni naye nilikuja akaniambia hivi, King'ori nimepitia maisha mingi. Tueleze tu, hii ni familia, ni channel ya familia. After kitu miezi 3 nilienda kutembelea mamangu. Akaingia bedroom, akakuja na ID. Akanitumbia kwa meza. ID yako? ID yake. Akaniambia enda ufungue account na hii ID yangu. Mshahara yako ikuwa inapita kwa account yangu. Aje sasa? Nikamwambia hata kwa kampuni yenyewe hakuna sheria. Hawezi kubali. Akaniuliza kwani ni wewe wa kwanza kuandikwa kwa hiyo kampuni? Tumeona wengi sana. Sasa wewe unaniambia nini? Akaniambia kama hutafanya hivyo hata huku nyumbani usiwahi kanyanga. Na sasa shosho nyanya ya mamangu akamwambia hiyo kitu umeambia kijana yako si mzuri. Sasa nilikutana na vitu mbili. Mamangu amenionya ni kuenda nyumbani na tena hii issue yangu na ambayo vile bibi yangu wa kwanza ameexpose. Sasa King'ori nilikuwa mlevi, na acha ile mlevi ati mlevi ya kulewa ati una nini unapiga pigwa na kila mtu. Nilikuwa mnyama. Hata hiyo Nakuru hakuna mtu angecheza na mimi. Ndio maana wale mabouncer wakaniita Kemoda. So I was violent. Nikaanza kuwa na bitterness. Mimi nimepigana vita mingi sana za hasira. Na ni vita za kuumiza mtu. Lakini watu hawakuwa wanajua nini inakusumbua. Sasa nimerudi huku nyumbani, kuna hiyo ripoti. Mamangu naye alikuwa ameniambia hivi. So nyumbani siendi. So nilikampu town ya kwetu. By last time sasa ni bado niko kijana. Sasa huko ni kukunywa pombe. Mamangu anaenda anaita serikali. So ilifika mahali ikawa sasa imeingia sasa kama kwa nyumba 10. Mamangu alikuja akaniongelesha, akaniambia lakini ile kitu bado si alisema. So iko on the ear, bado inani affect. So wazee ndio walimwambia unaona ile kitu nyanya ya kijana amesema. Enda mahali anakunywa pombe. Umwambie sasa kijana yangu rudi nyumbani. Na wakati alisema hivyo ndio nilirudi nyumbani. Wow. At least there's a win there. Yeah. Tukarudi na yeye. Na nikakaa kama wiki 2. Lakini bado ile roho ya ile medical report bado inanikuraki. So HR yangu wa company alinipea muda wa miezi 3. Nijitibu. Wani nilijitibu King'ori. Na niko sasa nyumbani. Sijui hii process zinaanzanga wapi. Na by last time hii vitu hazikuwa zinaongewa. So mimi nilianza tu ile ya kutokeanga, naenda town, narudi, nakaa nyumbani. Yani nilianza karibu nianze kuwa kama chokora. Ninakaa kama siku 4, siogi. Watu sasa kijijini wakaanza kusema fulani unaona vile yako. Huyo kule kampuni alikuwa anafanya kazi. Walifutwa, alipatikana na wizi. Wengi wasema nilifanya rape case, sijui nilifanya nini, ndio maana nimefutwa. Including my mom. Iko siku alinichekelea mpaka akaanguka chini. Akaniambia si nilikuambia uende ufungue account na ID yangu ukakataa. Sasa sahi angalia ni aibu inakukula. Sababu umefutwa kazi. Your own mother. Alicheka sana. Na mpaka akaniambia hata huku sasa ni kuanguka. Hauna makao na sijui unafanya nini huku. So mimi wakati nafasi yangu iliisha ya miezi 3, wao walikuwa wanafikiria nimefutwa kwa ile kampuni. Mimi nikarudi. Wakati ninamwambia ninarudi, ananiambia wacha kunidanganya. Ni marafiki wako wale mnakunywa nao Nakuru ndio wamekuita uondokee aibu nyumba. So mimi hivyo ndivyo niliendanga King'ori.
Na kutoka hiyo siku nimekaa miaka bila kuenda nyumbani. Na hata kuongea tulikuwa tunaongea na mama kwa simu. Lakini mambo ya kuenda nyumbani nikaanza nikasimamisha. Sababu nilijifunza mambo mingi. Sasa kutoka hapo ikawa ule bibi yangu wa kwanza ameanza kuthreaten watu. Aje. Anaambia nitaenda. Wacha hivyo anakataa turudiane. Nita make sure ameondoka. What does that mean? Yani alikuwa na sasa anawaambia mimi hata akikufa ndio mzuri. Already amenipublish, niko legal married. Na hakuna kitu ingine mimi nitapata kwake. Nitapata benefit za. So mimi kuanzia hapo sasa nikaanza process ya divorce. Ndio sasa acha kulinga. Sasa 2015 ile tu kampuni nikakuja nikaenda nje. Sasa nimeenda nje miaka 2. Na tena nimeacha nimefile divorce Nakuru ile low court. Kurudi nimeenda nchi za nje tena. Ile process ili take time. Juu alisema tupeane time. So mimi nafuata hii kesi divorce itoke. Yeye akipigiwa na akitafutwa harespond. Akienda apatikane anasema yeye hana ubaya, mimi ndio niko na ubaya. Anataka suluhu tupatane na tuelewane. Lakini sasa kwa koti mimi nikienda nawaambia kwa saa hii sitaki marriage. Mimi nataka nikae peke yangu nijitibu, at least nione kama naweza kaa na marriage na nipate watoto. Koti ikaniambia hiyo si solution. Hiyo si kitu ya kufanya divorce. Sasa ikawa ile watu nilikwambia nilikuwa nakaa Nakuru pale nilitoka juu ya watu kusema nini kuniongea. Wakaa huko kulikuwa na watu wanajua vile alifanya. Wakati nilitoka nchi za nje nikakuja, kuna rafiki yetu mmoja alikuwa fundi wa bao. Nimefika akatoroka, akatoka area Nakuru. Akaniuliza wewe ndio unaitwa fulani? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia bwanangu ameenda na ameniambia hata wahi kuja Nakuru kama wewe uko utaishi hii Nakuru. Kukawa kuna rafiki moja amenieleza, unajua hata wako na ameolewa na fulani. Rafiki tu yangu. So ikawa nimepata evidence. Wakati nilienda kwa koti ule probation officer kumbe naye alikuwa na ile information. Ulitake muda mrefu juu ya hiyo. Juu wanaona tuko young, tunafaa kufanya hivi, tusameheane, tufanye hivi. So nikakuja nikaachana na huyo bibi hivyo. Divorce ili succeed? Divorce niko naye hapa, niko hapa. So divorce ilikuja kusucceed 2017. Nikaona hii maisha ni kung'ang'ana. Nikasema wacha ning'ang'ane. Nioe at least. Before uoe, hiyo the first marriage ilikuwa for how long? Almost 3 years. Nilimwoa 2010. Hapo August hapo. Kuja kuachana naye 2012. Okay. Yeah. Lakini sasa between 2012 and 2017 hamkuwahi patana. Hata you had separated for like 5 years. Yeah. Hatukuwahi patana na yeye. Okay. Yeah. Sasa ukaamua maisha ni kung'ang'ana, wacha nirudi ground. Nikarudi kwa ground. Sasa mimi nikakaa hivi nikasema ule mtu nitapata nitamueleza shida yangu. Na kama atakubali ndio nitao. Ile kanisa nilirudi. Si ule ndiye aliniambia hata nikipewa leso 300 hakuna kitu nitafanya. So nilirudi kwake kumwambia ile kitu uliniambia ni ukweli. Ulimpata? Nilimpata. Sasa hiyo encounter ilikuwa namna gani? Haikuwa rahisi. Kitu ya kwanza sasa ndio mimi siku iende. Lazima ningekuwa nimetoa roko. Sasa wakati nilienda akaniambia wachana hii mambo itakuja kuwa sawa. Naona ananiongelesha na ni advice, ananiongelesha. So mimi nikaona nimepata afueni. Afueni. So kaanza kuniongelesha, kuni advice,
kuniambia hivi na hivi na hivi, akaniambia mambo itakuja kuwa sawa. Na hata akaanza kuniambia niwe nakuja tunashiriki kanisa. So saa zingine nilikuwa natoka Nakuru nakuja Thika Kanisa. Kanisa. Tukiwa hapo mimi nikamwambia wacha nijaribu nioe, kwa sababu ule wa kwanza bado ananisumbua kwa sababu sijaoa. Na wacha ajue alikuwa nakusumbua bado wakiwa kwa ile ndoa nyingine. Na sasa hiyo ndoa walifanikiwa kupata mtoto? Huko kwanza alitoka huko Nakuru sasa akarudi kwao nyumbani. Sasa kwao nyumbani huko ndio nasikianga alioleka na akapata watoto. Okay. So anakusumbua akiwa kwa ndoa bado? Nasikia hata nikienda nyumbani nasikia napewa report mpaka hata yeye mwenyewe ananipigia simu. Na mimi ni sasa juu ya ile bitterness ya kuni-expose nilikuwa namuongelesha vibaya, anakata simu. So nikaambia huyu ile kanisa nilikuja wakani-advise ni mzuri kabla uoe tena ule mtu utaoa umweleze hii shida ndio at least ya kupunguzia nini mawazo na mjue vile mtaenda hii safari. So mimi nilitafuta bibi na nikamuona, nikamwandikia message. Kwanza nilitafuta tu kwa huyo rafiki, niliingia kwa Facebook ya huyo mhubiri. Nikamwambia kwa Facebook yako ninaona mtu fulani na huyu mtu sinaweza ongea na yeye. Akaniambia ni sawa, unaweza ongea na yeye. Hapo nyuma mimi nilikuwa naenda kwa hiyo kanisa na yeye pia alikuwa naenda hiyo kanisa na hatukuwahi patana tangu hiyo 2011 mpaka hiyo 2015 huko. Alikuwa anakujanga huko na hatukuwahi patana. So akaniambia na unajua huyu mtu anakujanga huko? Nikauliza anakujanga lini? Akaniambia Friday. So mimi nikachange schedule yangu. Nakuja Friday. Lakini mimi nachelewa, nakuja saa 2, ya kuja saa 8 mpaka saa 10 ikifika anaenda. So niliamua kuingia, nikamuitisha, nikaambia huyo pastor nipe namba yake niongee na yeye. Nikachokoza, nikaandika hi. Hiyo sasa uko Mawindoni. Niko Mawindoni. Ikakaa na unajua niko na uoga bando ya ile situation niko naye. Alikaa kama wiki 3. Hajajibu hajajibu hai. Nikamwambia tena nikaandika. So nikaconsult kaongeza ile kwa ile haingine. Kwa ile haingine. Sasa naye akaniuliza, "Hai, wewe ni nani?" Sasa mimi nikamueleza mimi ni nani. Akaniuliza nimemjuaje. Kwanza nilipata kazi ngumu kumueleza mahali nimepata simu na ni kwa nini ule aliona yeye ndiye anafaa. Nikamwambia hapana, mimi ndiye nilikuona kwa Facebook yake, nikasema nikakuona nikaona wewe unafaa ukue bibi yangu. Sasa tulianza hivyo. Sasa maisha tukaendelea lakini ile kitu inashindwa nitamwambiaje. Lakini siku moja nilikuja tu nikamwambia. Reaction yake ya kwanza ama hiyo nitamuuliza. Wewe uliona amereact namna gani? Okay, yeye hakustuka. Juu kwanza wakati nilimueleza hivyo aliniambia hebu simama kwanza. Kwenu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa alinielezea kwetu. Aje. Sasa utamuuliza vile alijua. Yeye mimi alinieleza kwetu, akaniambia mimi nimekuwa nikiona maono na naona bwanangu atatoka sehemu fulani. Akaniuliza kwenu kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia huko ni kwetu nyumbani. Na hata kule hiyo nyumba unaonyeshwa nilikuwa naishi ni hiyo. So akajua ameconfirm kwamba hiyo ni bwana. So sasa nikamueleza hiyo shida yangu. Nikamueleza mimi niko na issue na daktari wanasema ni condition ambayo ita take time. Utakubali ikiwa hivyo? Akaniambia hakuna jambo linapita Mungu. Sasa kuanzia hapo nikaanza kupata afueni. Sikufikiria kwa hii dunia kuna mtu ataku understand. Kuna mtu atani understand. So
kuja tukaanza, nikatoka huko nchi za nje, nikakuja nikampata, lakini hata hapo pia bado kulikuwa na vita kidogo. Sababu unaona Keng'ori, kuna kitu moja nimekuja kujifunza. Mungu anasema yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Na mahali kuna utengano, yani divorce, hakuna Mungu. Hiyo ni jambo watu wanasikianga tu inaongewa, lakini hawajui umuhimu wake. So mimi juu ya ile divorce, mimi nimelelewa na divorced parent. Sasa ya kwanza si nimedivorce. Sasa ya pili bado inakataana. Kulikuwa na mvutano. Kwa ile kanisa alikataa. Nani alikataa? Mwenye tu aliniambia. Mwenye aliwaleta pamoja. Alikuwa amekataa. So ikawa unajua ni watu wako na maono, wanaona sasa hii marriage sasa itawaka. Tukawa sasa naye nyumbani nimepigwa vita kwanza nisioe. Paka kuna wale watu wa familia ya mamangu waliniuliza kwa ndoa ya kwanza, nani amekupea ruhusa? Nani amekupea ruhusa ya kuoa? Na tena hii naye unaona, huyu naye amesimama, ameona hii marriage tutaoana. Upasta sasa. Amekataa tusipatane. So na nikienda nyumbani unakuta bado naambiwa ile kitu nisioe kwanza. Na wauliza kwa nini nisioe? Mimi nitaoa. So hapo ndio niliamua nitaoa na nitoke nyumbani. Na nikaoa na nikatoka nyumbani. So tumekaa na bibi yangu wa pili kuanzia 2016. Tukakaa pamoja na yeye. Na hata wakati tulipatana nilimuonyesha hiyo sasa ile barua. Nilienda nikaprintiwa ingine na ile hospitali. Na nilikuwa nimeenda matibabu ingine. So nilikuwa na hizo ripoti zote. So nikamuonyesha na nikamwambia mimi niko hivi. Akaniambia hakuna jambo linazidi Mungu. Wacha wewe tuzidi kuomba Mungu tuone mabadiliko vile itakuwa. Sasa hapo ndio nilikuja nikahama sasa complete Nakuru. Nikakuja kuishi Thika. Sasa Thika nimeseto na familia ya pili. Na nimeanza sasa ile mambo ya zile stress nini za kukunywa pombe. Nimeachana nazo. Na nimeenda kanisa, lakini si ile. Nimeenda kanisa ingine. Sasa nimeanza kutumikia kanisa, kufanya kazi ya Mungu wakati siko kazi. Na maisha ikawa mzuri. Lakini sasa unakuta Keng'ori, hii jambo bado liko. Imekuwa mzi. Unasema mlioana 2016. Yeah. Na sasa tuko 2025. Yeah. Kuna hesabu hapo mtazamaji anaweza jiuliza, divorce ilikamilika 2017. Yeah. Hapo ndio nimekuambia ibidi nioe ndio ule wa kwanza aache kunisumbua juu alikuwa anajua niko peke yangu. Na alikuwa anasikia, alikuwa anajua nikienda nyumbani. Anasikia mimi mambo ya ulevi. So anajua hakuna kitu najisaidia naye. Hapo umeclear. Yeah. So umekaa 2016 to 2025, 9 years. 9 years. So nimekuwa nikifuatilia hiyo process ya hospitali. Unajua Keng'ori, nilienda kwa daktari. Ule specialist wa kwanza nilipata. Akaniangalia hivi, akaniandikia, akaniambia enda upimo hizi. Hata yeye hakuamini. Akaniambia how on earth? Kama ni wa mama, hiyo ni kesi tunaelewango. Lakini mwanaume inakuaje? Sasa mpaka hapo nikajiuliza, hata ile kujipea moral. Nilimuuliza mimi, unaona saa hii hata ile swali najiuliza. Sasa hiyo naambia daktari, ndio aje kuniambia mambo mingi. Namuuliza daktari, sasa mimi ningekuwa msichana, ningekuwa nimeolewa mara ngapi nikitupwa ya kukosa mto? Alicheka akainama. Alikaa almost, nilienda kwa ofisi yake ya saa 3. Nilitoka saa 6. Huyo ni specialist wa daktari ya wamama Murang'a.
huko niko nilimpata. Alikaa na kitabu 3 hours ndio aniandikia dawa. Wale wamama walikuwa hapo nje walikuwa wananugunika wanasema yani mwanaume alikujia nini kwa wamama na wao hawajui ile shida niko nayo. So wakati alikaa kuna dawa aliniandikia, akasoma almost 3 hours. Akanipea dawa nikakunywa mwezi moja. Akaniambia ukimaliza kukunywa uende lab upimwe urudi. So nikamaliza nikarudi, nikaenda lab nikapimwa. So hizi za kwanza ilikuwa inasema no spermatozoa, life or dead cell. Wakati alinipea hizo dawa nikuenda at least ile ya kusema 0 ilitoka. Ikasema nao kuna kakitu kanaonekana. Nasema kuna 5 spermatozoa cell. Unajua kwa sisi kwa wanaume inafaa ukuwe na millions. Mpaka nimeenda hospitali mpaka nimekuwa kama daktari. So wanaweza kuniambia inafaa ukuwe na 10 millions to 15 millions heads. Ndio at least wewe uweze kupea msichana mimba. Lakini yako iko 0 sana. Tuweze extract sperm zako tufanye hiyo process ya hii mambo ya IVF. Hiyo process walijaribu vile wanaweza ikazidikana. So wakaniambia hizi ni 5 head. By 5 you don't mean 5 million. Nasema kichwa moja 1 2 3 4 5 5 heads against 10 to 15 million. Yeah. Okay. Na ambapo 5 heads ni non-motile. Non-motile. Yani hazitembei, hazina, they are not active. So haziwezi chukuliwa. So daktari akaniambia wewe tuendelee kufanya hiyo check up. Niliandikiwa mambo ya operation. Nichijwe huku kwetu kwa wanaume. Ile kampuni nikwambia ninafanya kazi naye, nilienda nikawapelekea hiyo barua. Wakaniambia enda ufanyiwe hiyo operation. So nilienda tu kwa kampuni, kwa hospitali kubwa tu Nairobi. Wakanifanyia hiyo operation kwetu kwa wanaume. Kuangalia shida ni nini. Hiyo operation ya testicles, ile ya kupasuliwa, kuangaliwa ndani. Wakachukua nyama kidogo, wakaenda kuipeleka kutest kwa lab. Mishipa wakasema iko sawa. Hakuna kitu waliona. Yani high function, it is not functional. Walikuwa wanasema wanaweza toa kupitia hiyo operation. Wakipata kuna mbegu watoe waweke bibia. But now hakuna kitu walipata. Hakupata mbegu. Hawakupata mbegu. So recommendation wakasema nianze kuona daktari neurologist. Na hapo wakaanza sasa, hapo ndio nilifanya nikuite. Wakaanza kuniuliza history yangu. Nikaanza kuambia nilianza kuumwa na mwili pande fulani. Na wakaniuliza the cause. Nikaambia hiyo ni kupigwa, nilipigwa. Na nani? Ama ni okay. Sasa nikurudishe nyuma. Sijui kama nieleze mtazamaji kule nilikuwa naumia. Mweleze. Okay. Nikiwa pale nyumbani juu mamangu nikwambia walikuwa wameachana na babangu. Nilikuja kujua babangu nikiwa standard 4. Akiwa amekuja kutembelea mwalimu. So vijana wale wengine wakaniambia unaona ule ndiye baba yenu. Mimi nikamkibiria. Nikamsalimia akaniambia kamuuliza wewe ndiye babangu? Akaniambia akanipea 500. Hiyo nakupea historia ya 1994. 500 ilikuwa pesa mingi sana. So mimi nilichukua kuna zile vitu tu glucose tule twa kutengeneza soda. Hizo tulikuwa tunanunua dip stick nini hizo super dip. Na mikate by last time
half ilikuwa inatoka 5 bob. Kanunulia vijana. Nimefurahi, nimejua babangu na amenipea pesa. Si nimeletea mamangu. Nakwambia King'ori ile kichapo nilipigwa. Nilipigwa kichapo ya umbwa. Na zile pesa na mkate na zile super dip zote zikatupwa kwa choo. Sasa hapo ndio nilianza kuwa kwani babangu ninapigwa juu ya babangu. Sibule mamangu. Alikuwa na right. Alikuwa na right ya kuniadhibu. Lakini aliniadhibu excess. Juu hiyo wakati my cousin alikuwa amekanyangwa na truck juu ya hiyo kuhang. So mamangu alinipata nikiwa nimejificha kwa kichaka juu dereva naye alikuwa akikuona anatoka anakukibiza anakuchapa. So mamangu alikuja akanishika. By that time nilikuwa kitu class 6, 7. Akanibeba kwa mgongo hivi kama vile unabeba gunia ya mahindi. Sasa ananipitisha kwa buying center akiwa ananichapa. Ananibeba hivi ananirushanisha chini. Ananiambia wewe unataka kukufa. Mimi ndiye nitakuua. Ananiinua tena ananirushanisha. Kumbe ni kitu walikuwa wamemonitor na sasa aniko ule mdogo kwa kina mamangu. So walikuwa wameenda huko chini hapo kwetu kichaka, kulikuwa na kichaka ya kutengeneza makaa. Ilikuwa inaitwa mudhaduku. Amepile wattle tree. Amepile hizo cane stick kama vile unaweza weka kwa mishale mfuko ya mishale. Alikuwa amepile vikundi kama hizo 5. Walinifunga na kamba. Nakwambia nilipigwa kichapo ya umbwa. Si kichwa, si mgongo, si sehemu za siri. Za hiyo niko kijana. Wale watu walikuwa wamemaliza kuuza majani chai. Wakasikia nikipiga duru. Hii ni kitu watu wa neighbor wa mama wanaweza kubuka. Wakakuja kuniokoa. Ikazidikana. So kuna nyanya neighbor alisikia hiyo duru imekuwa zaidi. Juu nilipigwa kuanzia saa 7. Nilikuwa naachiliwa almost kitu saa 10. Napigwa. Hiyo miti yote iliisha. Hakuna mahali sikupigwa. Hakuna mahali sikukanyangwa King'ori. So mpaka kwetu kuna ng'ambo. Watu ya town walikuwa wanapiga duru. Wanasema kama huyo mtoto hata achwa kupigwa. Tunakuja huko. Sasa ule nyanya ilibidi alikuja akainua nguo akanikalia. Nikiwa nimelala chini. Akanikalia nikawa niko na ndani ya nguo zake hapa. Akaambia mamangu basi nipige mimi. Hapo ndio niliachiliwa. Hapo ndio uliokolewa. Nilikaa 2 weeks. Sijaweza kutembea mzuri. Bado nimefura kila mahali. Hata kuongea siongei mzuri. So kuanzia hapo nilianza kuganda. After hiyo vita nilianza kuganda kiuno. Ni kama nilipigwa sana spinal cord na kichwa. So mimi nikadhani ni ile kazi juu kwetu tumelelewa na mambo ya ng'ombe. So kubeba ile mizigo kulete na nikutoka huko chini kwa mto na maji pia. Nilikuwa nadhani nimeganda juu ya hiyo kitu. Na hata ile mahali nilikuambia niliingia NYS. Wakati niliingia NYS ile training ilikuwa inanishinda. Mpaka wale instructors wananiita wananiuliza kwani mguu yako moja ni fupi, ingine ni mrefu na ulichukuliwa aje? Wakanipima tena wakaona niko sawa. Wakaniuliza na mbona ukikimbia unaenda ni kama mtu mguu moja? So nikawaambia ni kuganda na gandanga mgongo. So nikaenda nikapimwa, nikaonekana hakuna shida inaonekana. Kumbe sasa wakati nimekuja nimeeleza daktari mgongo na kichwa na spinal cord. Na hapa naona hapa kama kidney. Hapa hivi. Hata hiyo barua iko hapa. Nakaa saa zingine inashikana hivi. Unasikia ni kama kitu kama gumi umewekwa inasukuma hivi nje. Ni kama vile vijana kidogo wakizaliwa zile mbegu za kiume zikikwama ndani ya tumbo. Nasikianga hivyo. So daktari akaniambia
juu tumekufanya operation huko kwa wanaume na hatujaona shida yoyote. Hebu tupe history yako ya malezi. Sasa ndio nikamweleza ninaumianga hapa. Wamenilalisha kwa kitanda. Nikaanza kuniguza. Kaambia unaona hapo, hapo. Akaniambia ulipigwa ukiwa haujakomaa kuwa mwanaume. So nguvu zako za kiume zinakatalia ndani. Na inabidi utafute madaktari zaidi. Na inaonekana hata kichwa iko na shida. So mimi King'ori nilikuwa nimeanza kujitibu hiyo mambo ya nakunywa dawa. Naenda napimwa seminarises zinakuja the same. Ninaambiwa nikule balanced diet. Hata wale tunafanyanga nao kazi kwa ile kampuni. Hawataamini wakiniona niko hivi. Nikikuja nyumbani nikuwa mwembamba. Sababu naambiwa nitafute diet, nikule diet, balanced diet, niende nipimwe. So daktari akakuja na conclusion nifanyiwe test za spine na brain na mambo ya counseling. So kuna kitu hiki simama. Hii ndio unasema unasikia kama ina hapa. Ni kama ngumi inatoka kutoka ndani ikitoka nje. Kutoka ndani ikielekea nje. Ikielekea nje. Alafu inafanya nisikie uchungu ile hii yote. Sasa hii ni kama inashikananga kama muscle pull ama? Kama muscle. Wakati sasa walitoa kuna ile sasa nilitolewa hiyo wakati sasa ilikuja wakati wa corona. Hakukuwa na nini? Kuna kubaliwa kwenda hospitali Nairobi. Nilienda Murang'a. Natumwa huko. Sasa kuanzia hapo nikaenda 2020. 2020 ndio hii inasema no spermatozoa sin. Jo si ati niko kanisani. Saa zingine unakuta najiulisanga maswali King'ori. Ni nini ya maana nimefanya hii dunia? As a man. Nini nafanya ya maana dunia? Unakuta kuna watu wako na shida ambapo mimi huwa nafuata tuko sana. Naangalia kama ule msichana wa Naivasha. Ule alikuwa ametoroka na mtoto yake kwa kichaka. Niliangalia huyo msichana nikajiuliza, Mungu, wenyewe utabaki kuwa Mungu. Huyu anatoroka kwa sababu amepata majukumu ambayo imemzidi. Mimi nang'ang'ana nipate angalau hata moja. So unakuta saa zingine inakaa mzuri, saa zingine naangalia hivi, hata huwa naangalia familia yangu, bibi yangu. King'ori, sijui kama we ushaikaa hivi ukaambia bibi yako aende nje. Tafuta mtoto. Sababu nimekaa hivi, nimeangalia nimeona hii sasa ni monster niko naye. Mimi nikaambia bibi, badala nikupotezee wakati, fanya hivi, we enda, tafuta mtoto tutalea. Kwa sababu mimi mahali sasa imefikia, ninaona haitawezeka. Pesa nimetumia, mimi nimefika mwisho na pesa. Madaktari, hata wale watasikiza hii story, madaktari watajua. Nienda hata kwa daktari kwa ofisi King'ori, anatoroka. Jua na shida wataniambia nini? Amenituma testi zote dawa amenipe, imekataana. Nimekuja kwa hiyo kampuni, watu wananiambia, hii kitu, enda ujaribu hizi dawa za kienyeji. Hakuna community. Sijaongea na marafiki yangu wale tunafanya kazi. Wameniambia, ukiwa na hii shida kwetu, unaendanga unapewa dawa hii na hii na hii. Nimetembelea watu wako na expert ujuzi ya kupeana hizo dawa. Ninatumia, ninaenda napimwa, hakuna. Lakini nikitumia hizo dawa, hii side sasa ndio inaumanga. So nikienda na explain, wananituma x-ray scan ziko hapa. Hawaoni kitu. Lakini nikiwaeleza shida yangu ya uzazi,
ndio wana connect, wananiambia shida inatoka wapi huko. Hata iko daktari mwingine aliniambia juu ya hiyo kupigwa mwili yangu ilibadilika, nikikula chakula inaona kama nimekula poison, so brain sinaachilia poison, dawa ya kupigana hormone ya kupigana na poison, ya kupigana na poison. Na hiyo hapo ndio nilidevelop hii hapa kwa mdomo yangu, ndio nilidevelop hivyo. Dermatology ndio alifanya uchunguzi, hiyo barua iko hapa, akaniambia hivyo ndivyo inafanyika, na sijui ilikuwaje brain yako ikachange hivyo. Sasa nikawaambia juu ya ile trauma nilipitia ya kupigwa. Nilipigwa King'ori. My mom nampenda, alinizaa na alinilea na akanisomesha, lakini alinipiga vibaya kwa sababu ya kupenda baba yangu. Babako. Yeah. So hiyo vita yote ndio inakuja sasa, ama hapo ndio niko sasa. Ndio inakuwa imeniletea hii shida yo. Sasa ikawa imebaki daktari ananipea dawa, ananiondokea. Daktari ananitibu, ananiondokea. Mpaka nikajiuliza mpaka lini King'ori. Mpaka iko siku nilikuwa naulizanga Mungu. Mungu amesema yeye hajawahi uba mwanaume tasa. Hivi ni Deuteronomy 7, Deuteronomy Kiswahili. Deuteronomy 7:14. Asema Mungu hajawahi uba mwanaume ambaye ni tasa. Na kaisa najiuliza bona. Lakini sasa unaona wewe hakukuumba ukiwa hivyo. So unaona umetuelezea historia, kuna kitu ilifanyika, daktari akakwambia ulipigwa kabla ya kukomaa. Kwa hivyo haukuwa hivyo? Sikuwa hivyo sasa. Exactly. Yeah. Yaani huwa najiuliza kama Mungu yeye anasema hajawahi uba mtu hivyo. Kama singepitia hii vita yote na hiyo vita zote nilipigwa, singekuwa mahali niko sahi. Imefanya wa King'ori mpaka sina marafiki. Marafiki wa rika yako? Marafiki wa rika yangu wote walinitoroka. Yaani mpaka mimi nikikaa hivi naonanga ni kama niko na virus. Juu hata tukikaa nao tuongee na wao, unakuta mtu dakika 2, dakika 3, ama siku moja, ama wiki moja, ama mwezi moja ameachana na wewe. Akijua issue yangu anaachana na mimi. Na inakuwa ni hivyo. Unaona kama una face stigma. Yani you know what stigma is? Unaiface sana. Juu unakuta mimi saa zingine hata kama niko kanisani, saa zingine si kusema ati sipati hiyo bado, ile unafiki mawazo inazidi. Saa zingine unakutanga nikienda kupimwa kabla hiyo period ya hizo result sitoke. Naweza toroka kwa huku kwangu nitoroke. Hata kazini siongei. Naenda na kunywa, nalala, hata simu siongei, hata nikipigiwa na bibi sichukui. Kazini maybe nimeomba off labda ya wiki moja ama siku 4. Hizo wiki 4 nitaenda ninunue pombe, nikae peke yangu nikunywe, nilale. Unakunywa wapi? Peke yako ama kwa nyumba? Peke yangu. Hata kama ni kutoka town ama kama naenda town, huwa naendanga najiuliza, hawa nyinyi mnakuja kufanya, najua virambu, ile kazi ya virambu iko. Na huwa najipea moyo na wale wanakuja yani town ama mahali watu wanaburudika. Unashindwa huyu amekuja kufanya hii kazi juu ya hii na hii na hii na hii. Jiuliza na mimi nimekuja kwa kilabu kukunywa kwa sababu sina. So unakuta ninakunywa mpaka hata mimi sijawahi si wale watu wa kubreak. Nilikwambia pale bereni. Mimi nitakunywa na hata ikiwa ni vita itatokea, hutanishida. Lakini naye nitaenda mahali nitalala na nizime kila kitu. Sasa kabla niende sasa kwa ile kwendea resort, tayari ninakuanga ninajipea cha hope. Kwa kwamba labda nitaenda niambiwe
imeongezeka kidogo ama kuna kitu tunaweza fanya IVF ama kuna improvement. Sasa nikipata tena ni hivyo hivyo. Kingoli nakwambianga bibi yangu, na hata nashukuru Mungu kwa kunivumilia. Hatukosani, lakini ile vitu unakuta nimefanya. Nimemwacha siku 3, nimeenda nimekunywa, nimerudi. Na sio hatupigani. Lakini yeye ni kama huwa ananielewa, niko na hiyo msukumo wa mawazo sana. So hata wakati nilienda mara ya mwisho, daktari aliniandikia. Kaniambia inafaa niende counseling. Juu nione daktari fulani na fulani. Na akaniambia ni specialist. Lakini unaona juu ya hiyo period yote nimekuwa hata saa hii unakuta drain myself financially. Sababu ya hiyo matibabu huku kwa hospitali ikikataa, nakuta rafiki yangu ama mtu anasikia shida. Kunao wazuri wanakuadvise, wanakuambia iko hivi na hivi, kuna mtu alijaribu hivi na hivi, sasa enda huko. Nikienda huko, ule daktari anasema ule zake zilikuwa chini, tukarudisha zikuwe juu. Lakini sasa wewe hakuna kitu. Sasa tutafanya nini? Mimi huwa nawauliza, na sasa kama hakuna kitu yoyote, simuniambia the cause. Shida the cause. You at least ni accept mimi mwenyewe kwamba kwa maisha yangu nitaishi hivyo. Lakini unaona hiyo kukubali, acceptance, Kingoli imekuwa ngumu. Ni ngumu. Juu kwanza nini? Unaangalia, unajiuliza ninafanya kazi ya nini? Hii shida yote. Hata nimetolewa kwa kampuni branch moja nikapelekwa branch ingine. At least waone kama hiyo mambo stigma itanitoka. Lakini nikienda kwa ile branch, unaanza kusikia wale wakiuliza, mbona fulani alitolewa kwa branch ile? Si sasa wanawaeleza. Sasa inakuwa ni tocha. Mimi hata saa zingine Kingoli napeangwa kazi. Unaona HR ananiona tukiwa na watu. Anaita mwenye amenituma kazi. Anamuuliza, mbona umepeleka ule kazi? Wewe hujui ile shida yako nayo? Ninatolewa. Ninaambiwa wewe enda pumzika. Meanwhile niko capable ya kufanya hiyo kazi. Hata juzi nilikuwa karibu nime-explode. Hata kazini ile vifaa za kufanya kazi nilikuwa zimewekwa kado na mimi. Kwa sababu nilikuwa naangalia hivi naona nimefika mwisho. Mahali imefika nilikuwa nimefika mwisho. Najiuliza ni lini nitapata nafuu ama nafasi nijue hii medical problem yangu itakuwa solved aje. Yeah. Sasa this is a very sensitive topic. But like I told you, hii ni channel ya familia. Yeah. So mi si mjanja sana. Lakini pia si ati sina maarifa vile. Umejaribu option ya adoption? Okay, adoption vile nilielezwa inakuanga umethibitishwa kwamba hauwezi pata mtoto. So madaktari huwa wananiuliza, wewe umekaa na bibi yako kwa muda gani? Okay, kwa mwaka moja, simekuambia niko kazi na company. Inatupeanga leave once per year. Alafu kwa miezi 3 unapewa wiki moja. Ama 7 days, hiyo ni 7 days. Na hizo si lazima. Unaweza kaa hata miezi 6, 7, 8 ndio upewe hiyo wiki moja. Ndio sasa upewe leave yako. So unaona kwa mwaka moja nikikaa na bibi, hizo ni siku kama ngapi? Tuseme 40. So madaktari walikuwa wanasema ukae na sisi tukutibu ama tukufanyia hizo assessment zote ukiwa na bibi. At least mkikaa naye consecutive 2 years, 3 years mkuwa mjapata mtoto, na wewe mwenyewe ukuwe hizo nini. Juu saa zingine unakuta hizo dawa
ninafaa nitumie nikiwa na bibi. Lakini sasa niko kazini. So hizo dawa ziwezi situmia mpaka nirudi nyumbani ndio nitumie na bibi. So imekuwa ni changamoto. So daktari, hiyo mambo ya adoption na sheria za Kenya walisema haiwezi work, sababu wata approve aje hiyo mambo ya hiyo process. Although sijui kuna sheria zingine zinaweza kuwa. Sasa wao madaktari wanasema tunaweza jaribu, juu hata hakuna daktari amewahi niambia the source problem ni nini. Iko siku nilienda hospitali Nairobi, nikaitiwa madaktari 8. Walikaa almost 5 hours na hakuna jibu walinipea. So mimi nikajiuliza hii shida, juu wanajua zile shida niko nazo, wakiniambia zitani affect psychologically. So nilisikia daktari moja akiniambia, unajua wewe saa hii mentally hatuwezi kuambia vitu zingi. We need to take you a process. Na hii process mpaka ukue karibu kama 6 months ndio ile tukikueleza unaweza kuimudumu, yani kuichukua na urahisi. So hiyo ndio ile challenge nimekuwa naye. Yeah. Allow me to ask you, in-laws wako wanasema nini? In-laws? In-laws hawananga shida. Although zinajua tu mkioana kuna ile expectation. So nasikianga tumengojea sana, kwani iko nini, kuliadaji. Hapo ndio nilikuwa nakuja. Wakati maswali kama haya yanakupata, yanakufanyia nini kwa mawazo? Hiyo maswali King'ori huwa inanifanya nijichukie na aibu. Let me say, huwa natembea na aibu. Sasa naweza sema statue ile ya aibu. Mimi hata nikitembea naonanga kila mtu anajua shida yangu. Na mimi nilikuwa mtu very joyful, mtu very active. Hata kwa hiyo company nakuambia niko active sana. Hata watu wengi wamekuwa ma-HR, tumefanya kazi na wao, wanarecognize kazi ile nimefanya. But ilikuja ikageuka, ikawa sasa ni mtu wa kunyamaza, kutulia. Leo niko sawa. Sina mambo mingi, roho yangu imetulia, ninaona kuna maisha ya kesho. After next month tena ninaona maisha hakuna. Unakuta najiachilia, siongei na watu, nataka kukaa isolated. Haya, unakuta wengine wakijua wanaanza kuulizia unaishi wapi, bibi yako anaishi wapi. Yani wanataka wapate connection na bibi. Ndio watake advantage. Ni akina nani hao? Marafiki? Marafiki. Kwanza mtu anaanza kukuuliza, na hii shida bibi yako anaichukulianga aje? Unamwambia sisi tuko sawa, tunajaribu kung'ang'ana. Watu wanakupea moral, wanakuambia wewe jikaze. Lakini kwa roho zao wanajaribu kutafuta mpaka mahali unaishi ama namba mpaka ya bibi. Lakini mimi nashukuru bibi yangu. Saa hii tuseme mimi ndiye hata naweza kuwa nimemkosea. Lakini ni juu ya zile, hata mimi ukiwa kwa hiyo ndani kwa situation kama yangu. Kuna saa zingine mimi hata kuna kitu nilikuwa nimeplan. Na yeye wacha atajulia hapa. Kuna muda hapo nyuma nilikuwa give up. Juu ya issue kidogo, lakini nilikuja nikajua mahali zinatokea. Na nikasimama kama mwanaume. Lakini kuna watu nilikuwa nataka niwaelimishe kwa mambo mengine tofauti. King'ori, huwezi kuwa HR alafu unaletewa maneno ya nyumbani unayachukulia ni ya ukweli. Lakini wewe huniulizi. So kuna kitu kama hiyo ilikuwa inaendelea. Sasa ilikuwa imenipush, ilikuwa imenifikisha kwa kona. Sasa mimi nilikuwa nimeamua, bibi yangu atajulia hapa saa hii. Nilikuwa nimeamua
nibadilishe anything that nimeown. Kwa sababu hainipei furaha. Na nilikuwa nimeamua kuifanya kisiri. Ile kitu ili ni shida. Nilijua tu nikichukua dokumenti zake. Mpaka ataenda atajua na yeye ataitwa kusaini ama aulizwe atakubali. So inafikanga mahali kama hapo. Nilikuwa nimeamua nibadilishe kila kitu, ni make sure kila kitu wako naye yangu nimemwachia. Lakini tena nikafika mahali nikasema hapana. Mimi ninapenda Mungu. Naona tena hii ya kujitoa uhai hii. Na inakujanga mara mingi. Lakini juu ya kupenda Mungu. Nafika mahali nasema Mungu, wewe ndio ulinipea uhai. Mimi sitajiua. Kabisa. Lakini hiyo issue nimekuambia, kuna maneno ilitolewa nyumbani. Ikaletwa kwa company. HR ule alipatwa na ile vitu, badala aniite aniulize. Alichukulia ikiwa ukweli. Alichukulia ikiwa ya ukweli. Na akaanza kunifinyilia. Kama mimi King'ori, nimekuja kwako nimekuambia mfanyikazi wako mmoja ako hivi na hivi na hivi. Na wewe ni mkubwa yetu. Haufai kumfinyilia. Haufai kumfinyilia. Nilifinyiliwa kuongeza kidoda kwa ile situation niko naye. Nikapewa transfer kutoka branch moja hadi branch nyingine. Lakini huwa naambia Mungu nitasimama na wewe. Na hata kama mahali wataifikia, ile kitu niliwaambia ni hiyo. Nitasimama na Mungu. Na sitaenda kando. Okay, mimi naitwa Margaret ama Mrs. Kagoni. Mimi kwanza kitu ningetaka kujua, uliona bwanako kwa ndoto namna gani? Okay. I think ni kitu na being spiritual. Na I'm sure ukiwa unaobanga sana ama kuna watu tu naturally umeumbwa tu unaotanga tu. Maybe hata wewe unaotanga, maybe una take dreams, ni ndoto tu. Saa mimi nilikuwa nimeota. Saa hiyo tulikuwa tunaishi na my sisters cause sini orphaned pia. Yani naona mtu ako na mavazi fulani na huyo mtu anakuja ananiambia mimi nataka kuoa. Sana shangaa. Akaniambia mimi nilikuwa tunataka mtu tunaweza omba. Sasa nilikuwa hiyo ya first ndoto nikaona nimemshika mkono na tumeomba. Yeye aliamka akajipanguza nguo hivi na akaenda hakutusaidia, si tulishikana tu mikono wawili, tuliomba wawili. Hiyo ikaondoka. Sasa hii nyingine ilifuata tu na ile nguo nilikuwa nimemuona, ile height. Sasa nikaonyeshwa mahali fulani, nikaota yani niko mahali fulani, boma fulani, hiyo boma inakaa hivi, nyuma yake mahali kuko hata immediate nyuma ya hiyo boma kuko tinajia. Yani ili hata watu wanaweza wasikia mkiongea mkiwa kwa nyumba. Sasa nikaonyeshwa huko venye watu wako. Sasa wakati ilijirudia like 5 times. Inakuja tu hivyo. So wakati alikuja akaniuliza, tuliongea, nikasikia naelewanga ndoto. Hata yeye alikuwa ananiambia ndoto zake. Sasa ndo nikamuuliza, kuna hii ndoto niliotanga, nataka nikuelezee, uniambie kama ni ukweli. Sasa wakati nilimwelezea hiyo ndoto, nikamwelekeza kwao, nikamweleza kile kiote niliona, nyumba. Yani aliniambia, kwani kuna mtu amekuelezea kwetu? Nikamwambia hapana, ilikuwa ndoto. So wakati alinijibu ndio kila kitu, nikimuuliza hiyo ananiambia iko hivyo. Sasa nika confirm nikajua huyu ndiye. Sasa imefika wakati akakwambia angetaka amuoane, akakwambia kuhusu condition yake. Reaction yako ya kwanza ilikuwa gani? Aina nilishtuka. Juu
katika maisha yangu sikuifikiria kama kuna mwanaume anaweza kuwa hivyo. Tangu mtu wa grow ulikuwa tunasikia about women's. So mimi sikuifikiria kuna mwanaume anaweza kuwa hivyo. So wakati aliniambia nilishtuka. So tukawa tunaongeanga kumencourage na most of the time hata unakosa kuongea ile story. Saa mnakuwa tu normal. Mnaongea normal stories. At least unaona ako happy. So mimi nikawa na matumaini kubwa kwa kuhusu Mungu anaweza tenda. Na juu tulikuwa tunakaa vizuri, hakuna mambo mingi. Sasa nikaona maybe tugoje, labda kupitia hii matibabu anaenda, siku moja maybe inaweza fika Mungu tu atende jambo yake, tukue na mtoto. Pia unajua sometimes ukienda kwa church huwa mnakuwa encouraged. Sasa tunakaa tu hizo encouragement, tunakaa tu na imani maybe Mungu atakuja siku moja. So we have waited until now. I'm sure it's been a journey hiyo miaka yote. Watu wananena maneno gani na hayo maneno yanakufanyia nini kwa mawazo? Okay, kwangu hakuna mtu ashaniambia hiyo kitu direct. Labda ikuwe wanaongeanga huko. So malika hapa ni kukuja tumekuja. Before tulikuwa tunakaa kwa plot. Sa maybe Thika, Nairobi hivyo. Mi sikuwagi talkative. Alafu mi sijui ni kumbwa hivyo ama ni kujipenda. Alafu sipendi sana kujiexpose tu. Nowadays hakunaga friends. Utaambia mtu kitu kaa hii, unapata anaitumia kukupiga. So utaifeel haitakufurahisha. So mi decide kunyamaza. Yani hata kama hiyo kitu inaniweza, hata kama nasikia ni burden, lakini nanyamaza. Maybe kama nitaiongea, labda niongee na my sister. My sisters are my friends. Ama my brother. Sa si kwa hivyo. Sa kuhusu hii mimi siambiagi mtu ati vile unaweza kuwa na friend. Sipendi kabisa. So hata kama wanaongeanga ni chini ya maji, sijui. Kuna kitu mzee amesema hapa, haukuwa unajua hapo awali. Alikuwa anataka tuseme alikuwa anataka aache kila kitu. Yeye aondoke. Unajua kuondoka tunamaanisha nini? Hiyo jambo umesikia namna gani? Ni nzito. Ni nzito. In fact kuna mambo zimekuwa zikitendeka. Yani hata ukiwa kwa hii compound ukiwa peke yako, unasikia tu life yako iko threatened. Sometimes unasikia nika unaweza give up. Lakini tu ile imani ya Mungu atakuja kubadilisha mambo siku moja inanieka. Pia sometimes unaomba tu na unasikia tu himizo tu, uwe vumilia tu, a day is coming. So mi huwa naji-encourage na maombi na kusoma Bible. Na pia kusikiza, tunakuanga na pastor mzuri sana. One of the churches huko Nairobi. Na ni pastor mzuri, huwa na encourage watu. So huwa na to encourage tu. Sasa tunasimama na hiyo. So kaa hiyo ya kusema agenibadilishia kila kitu, aniachie, si ati ingenifurahisha. Kwa sababu huwezi kaa na mtu kaa umpendi. Ukichoka na mtu, mtu utoka. Na hata ukijaribu kuvumilia, huwezi vumilia. So wakati tuliamua kuishi na tukawana, mi kwangu sikuagi mtu wa kugive up haraka. Alafu kuna vile unampenda vile alivyo. Unampenda vile alivyo. Na unajua pia si mtu wa fujo, sio mtu atakuja hapa ati ya kutukane. In fact hata saa hiyo alikuwa anasema ati anatokanga anaenda nakaa like 1 week. Hata nikimwandikia message a reply, nikimpigia simu hachukui.
Saa unakasirika tu, unasikia tu vibaya, lakini akikuja hana, yani anakuja tu kama ametulia, anakuja tu kama ameshtuka, hadi unashangaa saa kwa nini nakuaga aje. Ya itabidi unyamaze juu sasa unashinda utazusha nini. Lakini akikakaa unampatia like a whole day. Unamuuliza sasa kwa nini ulienda? Kwa nini uko unachukulia simu? Most of the time azinaga jibu. Lakini juu hakuna vita, hakuna madharau, anakuanga man of the house, hakuna kitu nakosa. Saa unashindwa utazusha nini. So unajua tu hii kitu bado ndio inamsumbua. Saa unazidi tu kumwombea na kuamini Mungu kwa mambo itakuja kuwa mazuri. Na tena isikue mimi ndio nampa stress. Hiyo nayo sitakangi na sipendagi. Juu unajua na kukua kind, unaweza kuwa umezaliwa hivyo. Unamhurumia. So unaonanga ukimwachilia hata yeye mwenyewe atapotea. Okay. That's a very nice way of seeing things and appreciating what you have in life. Mimi sina neno lingine kukuuliza. Labda uongeleshe kina mama ambao wanaweza kuwa wanapitia hali kama yako. Si miaka 9 ni mingi sana. Okay. Unajua sana sana sisi wa mama huwa unaongea na watu. Saa our communities most of the time ndio atakuelekeza kufanya ile kitu ungefanya. Lakini sometimes ukijisikiza kwa moyo, you know what you want in life. So ukishajua hivyo, hutangojea encouragement za watu. Kwa sababu sometimes unaweza hata panga kuishi vizuri, lakini rafiki akuje tu aanze kukuonyesha sasa hapa unafanya nini, sasa hii umegoja, sasa yani unaona. Saa ukiweka zile mambo zote kwa akili na pia kuna zile ulikuwa nazo zinakuovercome. Saa unapata umegive up na umeachilia maono yako. So ile kitu naweza ambia wamama ni kwamba hata huko nje si kuzuri vile. Juu kuna mtu wako single huwa anatamani maybe anaweza kuwa na ndoa, unaona. Kuna mtu anatamani maybe akuwe na hata a home, unaona. Saa mi vile tunaweza encourage ni kwamba we amini tu Mungu, we jisikize tu. Lakini ikikuwa ni ile ya vita ama kuthreateniwa utauliwa, hiyo ndio mbaya. Lakini kama mtu ako na hali ngumu kama hii, hakupigi, hajai kutukana, mi hajai nitukana, hajai nitusi, hajai nifanyia madharau, hajai niachilia, sijai kaa vibaya. Tunakanga vizuri. In fact tunakuanga the best friends. Si ni storytellers. Hata ukikuja huku unaweza fikiria tuko 10. Tutapiga story, tutacheka, tunaenda pamoja. Kila mahali tukitaka kuenda, we go together, church, we go together, we pray together. Sasa hawezi pata yani ile kitu inaweza kukutoa. So unavumilia hata kama ni kugumu, hata kama kuna challenges. Juu hakuna mahali hakuna challenges. True. Kuna wao wako na watoto na bado kuna challenges wanapitia. Kuna wale pia kila mtu wako na hali yake inamtatiza. So hakuna mahali kuzuri. So kani mahali kuna conducive environment unaweza kaa, we kaa tu, ngojea Mungu. Hakuna haja ya kuyumba alafu regretigi huko baadaye. Kuna kitu alituambia na hiyo ndio tutamalizia nayo. Sitaki wasikie sana. Alisema inafikanga pahali anafikiria kukwambia utoke nje. Ashaikwambia? Ashaniambia. Ulichukuliaje hilo jambo? Unajua ukipenda mtu saa zingine utaona ni kama akupendi. Sasa unashangaa, unaanza hadi wakati alisema hivyo nilizunguka kwa kichwa mzima. Nikajiuliza sasa ananiambia niende nikatafute kwa nani huyo. Sasa mimi nikamwambia mimi niko comfortable. Niko comfortable juu sometimes back nikiwa shule nilipatanga mtoto. So niko na mtoto wa msichana. So I'm okay with her. So akuwe baba ya huyo msichana. Sasa hata nikienda nitafute mwingine
na kabisa inside, deep inside his heart anajua huyu mtoto si wangu. Hata tukiishi kule asio ati itamu encourage more. So juu huyu wako, mimi naona we are good to go. All right. Thank you so much. Mumetupambia talk ya leo, kwa sababu hii program Mahisho ni ya mtu wa learn lesson moja ama mbili, sio tu story. So we appreciate your courage kutuletea mawaidha yenu na story yenu ya maisha yenu ya ndoa yenu, vile mnavyoishi. Tunashukuru sana. Hata si tunashukuru. Thank you. Hata vile mmekuja. Mungu awabariki sana. Thank you and amen. Haya, tukimalizia uhusiano wako na babako sasa hivi uko namna gani? Wazazi waliaga. Pole. Wote wawili. So do you feel like you blame your mom kwa kukupiga mpaka yani kiasi hicho? Nilimwambia hata kama hayuko. Hata yeye nilimwambia, na wakati tulikuwa tunaongea naye kwa simu, angesikia nimemtajia kitu kama hiyo, anakata simu. Juu anajua nakuwa na bitterness. Whenever nilikuwa namwambia hiyo kitu, huwa nalia mbele zake. Yeye anaondoka. Hata ndugu yake huyo mdogo sasa Anko, nilimwambia, nikamwambia, Anko, unakumbuka ile vita mlinipiga na wewe ndio uliendea zile vijiti? Hiyo vita mpaka wa leo ninaikumbuka kwa sababu imeniumiza sana maishani mwangu. Yeah. Okay. Ongelesha wazazi wa young boys. As a person who has gone through an experience and you know the consequences, waongeleshe kuhusu kwa discipline. Discipline is not bad. Yeah. But excess force, excess power, excess discipline. Okay, mimi ningetaka kuongeleza wa mama. Na especially wale divorced, wale wameachana kwa ndoa. Juu hapo ndipo hasira zinaingianga. Hata ukipanish mtoto, sana sana mtoto wa kijana, juu sana sana mama ndiye anakaanga na mtoto wakiwa mdogo. Kupea mtoto adabu ni mzuri na kudiscipline yeye. Lakini kwanza sana sana mahali inaitwa kichwa, mahali inaitwa spinal cord na sehemu za siri za kijana wacha kuguza. Ile unakuta mama ako jikoni, kijana amekuja amemwaga maziwa ama amejipaka mafuta, ama sana sana unaona anajipaka makeup. Unachukua labda ulikuwa unapika ugali, unamgonga kama kofi ya uso, unamgonganisha kwa ukuta. Sana sana King'ori, hizi hasira haikuangi ati ni makosa ile mtoto amefanya. Inakuanga imetoka kwa ile divorce, ile wameachana. So mama ana struggle na kulea mtoto. So mtoto akifanya makosa kidogo, unakuta anampiga na hasira. So unakuta utapiga, upige zaidi, ikuwe na impact. Kama mimi saa hii King'ori. Saa hii nimeambiwa niachane na mambo ya huku kwa wanaume. Afadhali hata umchape, lakini kumgonganisha mahali, tafadhali wa mama muache. Kwa sababu saa hii nitasema ninafurahia kwa mamangu kunileta dunia, lakini hana faida kwangu. Na hata nilimwambia, wewe afadhali hungenizaa, kwa sababu kama ulinizaa ujue utakuja kuniumiza. Ni afadhali ungenizaa. So utakuta hata saa hii King'ori, wacha nikuambie kitu moja. Mtu yoyote utakuta kwa kilabu akikunywa pombe. Si ati anakunywa kwa kupenda, ati ama ako na starehe. Watu wanajaribu kupunguza mawazo. Na hawajui kwa hiyo mawazo ati wanasema ni kupunguza, ndio wanajiongezea shida mingi. Kwa sababu mtu amekaa kama mnyama. Mimi iko wakati nilikaa kama mnyama. Naangalia hivi nashindwa dunia ninaishi kwa nini? Kwa sababu ya mama mzazi alinichapa kiwango ambapo
imeniletea madhara kwa maisha yangu. Right. Kwanza kabisa tunakushukuru kwa sababu ya brevity ama ukakamavu wa kushare story yako, being a very sensitive topic. Kwanza hata wanaume wengi hawezi wakajitokeza kuzungumzia yale wanayopitia. Kwanza kabisa ni kukataa, si wao wako na shida. Lakini wewe at least hata umechukua hatua ya kwenda kwa daktari kutafuta usaidizi. Na maybe kama kuna counselor kwa hapo nje ambao wamebobea katika hii sekta ya tuseme ni parenthood, I don't know, but kuongea na mtu kama wewe, nafikiri they are welcome to have a session with you. Then we thank you kwa sababu you never know, you can become an ambassador for some of these things. And maybe one day, one time, vile pastor alikuambia kwanza kabisa haitawezekana, lakini baadaye akakwambia itakuja kuwa sawa. Itakuja kuwa sawa with all the tests that you are doing. We appreciate the fact that you've taken time to share your story, however sensitive it may be. And we are grateful for you. Na usijichukie. Like I told you, there are several options. Let the doctors do their part. Ikifika pahali wakwambie now we give you go ahead to adopt, chukua kakijana, kamsichana, mule mkiwa na mama because amekukubali pia. Na yani you're doing life together. I'm not a counselor. Lakini wanasema ndoa ni kati ya watu wawili. Watoto ni matunda. Sasa haya matunda yanaweza kosa kutokana kati yenu, lakini mpate another way, mpate mtoto, mlee, hata wakue wengi, and they become blessings even for you and your generations. So usijichukie, usifikirie hiyo maneno ulikuwa unafikiria kubadilisha all the property. Unajua hiyo si ati ni kumaanisha ulikuwa unabadilisha kwa uzuri. That is what you wanted to do. So have that encouragement from us and Tuko family. Lakini tukimalizia, everything is functional. Mbegu tu hakuna, si ndio? Kila kitu ni functional. Mpaka siku nataka tumalizie tu tena kwa machozi. Kila kitu ni functional. Yes. Like every morning you wake up like a man. Hiyo hapana. Hiyo hapana. Na si ati imeanza saa hii. Yaza ni ikiwa hata ni kitu mmoja daktari huwa ananiuliza. Me unless nikuwe on a medication, hakuna kitu ninafanya. Okay. Ama hiyo wanasema balanced diet. Sikuangi hivi, nakuwa mwembamba. Lakini sasa juu ya kuja kupewa hiyo balanced diet, wanasema ufuatilie hizo. Unakuta saa zingine, lakini hata unaweza kuta even 1 month imeisha, unaamuka tu, yani umeamuka tu kama ndege. Okay. And we wish you and the doctors all the best. You can also become a case study, wakufanyie testing, research. Hata hivyo ndivyo nilikuwa nauliza. Mimi saa hii niko uhai. Ni vile naona nawaambia wanifanye test. Ule mtu anataka kusoma. Daktari ule specialized. Although kuna moja niliambiwa nisiwahi jaribu. Hii ya kufungua mishipa. Juu kila kitu inatoka kama kawaida. So mishipa haina shida. Hiyo niliambiwa nisijaribu. Lakini any doctor, any specialist, nataka niwapee hii mwili. Wasome na mimi. Wajue the cause. Wajua shida ikikosi ikipatikana yangu, watakuwa able kuelewa na kueleza watu wengine ambao unaweza kuta hata vijana wengine wadogo washapigwa vile mimi nilipigwa. Wajue the cause problem inakujiangia wapi hapa. So they get away for the solution. Peana nambari yako ya simu. Okay. Namba yangu ya simu ni 0745 130 865. 0745 130 865. Registered kama Pancras Kagoni. Thank you. We appreciate your time and your story, and we hope our
viewer has learned a lesson, Yeah. 2 or even more. Yeah. And especially kukaa pamoja wewe na bibi yako for that long. Yeah. And you're doing life together. We wish you the very best. Yeah. Thank you so much. Yeah. Tuko family, that is the story of the marital life of Mr. and Mrs. Kagoni. 10 years sojourning on, clinging on to hope that their condition will be rectified and they shall hold a baby or a child unto their name. What lessons have you learned from this conversation today? Because I know there are many. My name is Kingori Wangeshi. This has been Tuko Talks right here on Tuko. Until next time, thank you, and thank you for watching.